Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Tumeona mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia ya madufu. Ukiwa kama mwandamizi au kiongozi, tukitaka kufahamu ni kitu gani ambacho mmekifanya kwenye tasnia hii ya madufu mpaka imekuwa tasnia kubwa sana? Kwanza alhamdulillah tumefanya mengi ambayo naweza nikasema kama ni kitabu tunakifungua ni ukurasa tu wa mbele ule. Bado hatujafungua kwenye aliyomo na kusoma kurasa ya kwanza. Sisi tunasemaga cover title. Ni katika vile vitu ambavyo tutatamani kuvifanya ikiwa sisi Faraja Yangu TV. Na kupitia hivyo imetufanya kwanza tunapenda kile ambacho tunachokifanya, na ndio maana tunakubali kulala sana nje usiku, kurudi majumbani saa 9, muda mwingine kurudi mpaka alfajiri, kwenda sehemu mbalimbali kufanya kitu ambacho chenye tofauti na chenye upekee. Na kutokana na kile kitu ambacho sisi tunachokipenda, na imekuwa chachu na hamasa hata kwa wadau mashabiki wa Faraja Yangu TV kutupatia hamasa, maoni, ushauri kipi tufanye. Ndio maana mpaka sasa na naweza ngazungumzia Faraja Yangu TV imekuwa channel ya kipekee ambayo imeleta mapinduzi makubwa katika swala zima la tasnia ya madufu. Kwanza pia nikupongeze, pia watu wengi wanafuatilia Faraja Yangu TV. Labda nikuulize, ni kipi ambacho kilikufanya mpaka ukaamua kuanzisha Faraja Yangu TV? Labda kwa faida ya yule ambaye anakuangalia, anaweza akajua kwamba alianzisha Faraja TV kwa ajili ya kitu fulani. Unaweza kuniambia ni kipi au chanzo ni kipi ambacho siku moja ukaamka asubuhi ukaja na wazo la Faraja Yangu TV, kwa sababu watu wengi wanaangalia madufu kupitia hiyo? Cha kwanza hii ni nia. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyati wa innamal kumri manawa. Kila kitu kinaenda na nia. Niliweka nia kabla ya kufa kwangu niache alama, ambayo alama hiyo kwangu inaweza ikawa sadaka, ambayo ikawa pia asbabi ya kusamehewa baadhi ya madhambi yangu huko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitafanya nini? Nikaanza kufikiria kuwa na online media, ambapo online media hiyo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya kurusha habari za Kiislamu, mawaidha, hadithi na nini. Kwa hiyo tukija katika mafundisho bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia idha mata ibnu adamu inkatu amaluhu illa min thalatha, atakapokufa mmoja wenu mambo yake yote katika isipokuwa mambo matatu: sadaka tuliyalia, sadaka yenye kuendelea, au elimu mtafahamu bihi, au elimu yenye manufaa, awaladu swalihin, au watoto waliokuwa wema ambao wanaombea wazazi wao wema. Lakini tukija katika hii awalimu mtafahamu bihi, elimu yenye manufaa, ambao nikaona elimu yenye manufaa iko viko vitu vingi ambavyo naweza nikafanya ambavyo kufikisha elimu na ujumbe kwa Waislamu, ambao nikaona Waislamu wengi sana tumedili katika swala zima la mitandao, simu, smartphone zimetufanya tunakuwa tukubizi sana. Kwa hiyo ili niweze kuzipata zile fadhila za Mtume na kupata sunna, nikaona nianzishe hii online media, ambapo hii online media iwe ina mawaidha, iwe ina burudani, iwe ina mafundisho, kila kitu. Sababu hata pia katika kaswida na shoot za madufu kuna answer nyingine zinakuwa zina ujumbe, wengine swali wewe sababu zako mwenyewe, shona vizuri. Kwa hiyo ndani yake ni maneno ambayo wa mashehe au watunzi wametohoa kutoka katika vitabu vya dini ambavyo ina mawaidha tosha. Kwa hiyo kupitia hilo ikawa ni sababu, ikawa ni nguvu ya mimi kufungua hii Faraja Yangu TV, na Mwenyezi Mungu alhamdulillah ananipigania, anasimamia mpaka hapa ilipofika. Okay. Pia tunaona kuna baadhi ya madrasa umeingia nazo kwenye makubaliano au kwenye mikataba. Unaweza kutuambia hizo ni madrasa gani? Sijaingia makubaliano na madrasa tu peke yake. Nimeingia makubaliano na madrasa, kwanza ni madrasa tatu, na pia na kampuni mbalimbali za watu binafsi. Na nimeingia makubaliano na madrasa Sifatu Nabawi al-Karima. Nimeingia makubaliano na madrasa Nuri Swabilina Chamazi, na nikaingia makubaliano na madrasa Muhajirina Tabata. Okay, na tumeona kuna baadhi ya madrasa au kuna madrasa ambayo umevunja nayo mkataba. Kwa faida ya watazamaji, unaweza kutuambia ni madrasa gani hiyo? Naomba nileke sawa. Sisi hatujavunja mkataba. Faraja Yangu TV hatujavunja mkataba. Ila madrasa ndio imeamua kuvunja mkataba na sisi. Iko hivyo.
unaweza kutuambia nini sababu au kipi kimesababisha mpaka wao wakavunja huo mkataba? Sababu ni za kwa wao wenyewe, kwa sababu madrasa ambao kwanza nilovunja nao mkataba au wao waliovunja mkataba ni madrasati Sifat na Bawi al-Karima iliyopo Tandika Mwembe Yanga, ambapo hiyo madrasa ni madrasati ya Sheikh Juma Kongwa, ambapo madrasa hiyo mwanzoni wakati nafuata kuzungumza nao makubaliano ilikuwa ni katika namna ya kutanua wigo wa Farajangu TV pamoja na Sifat na Bawia Karima, ambapo sisi proposal yetu ilikuwa ni katika kutaka amount ndogo ambayo itakuweza kupush hizi harakati tunazozifanya, kwa sababu asilimia kubwa ya sisi Waislam kusupportiana wenyewe kwa wenyewe ni ngumu, mpaka watu baadhi ya watu waone impact uliyoifanya ni kubwa, naone kweli yule mtu anahitaji kusupportiwa. Kwa sababu gani? Kwamba asilimia kubwa ya Waislamu tumejaliwa maneno, ushaona, alafu utekelezaji umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo wale ambao wenye nia za kutoa wameingiwa uzito kusaidia mtu, kwa sababu ya watu wengine waliweza kuchafua. Kwa hiyo kupitia hiyo nikaanza kutafuta effort zangu wenyewe, kipi nifanye niweze kusolve changamoto za kiofisi, sio vizuri. Kwa baada hapo ndipo nika viongozi wenzangu tukakubaliana, tuingia na makubaliano na baadhi ya makampuni mkataba, na tukaingia baadhi ya madrasa pia ili tusiwatenge hawa watu wenye madrasa, kwa sababu hawa wenye madrasa ndio watu ambao wanafanya mpaka mimi niendelee kuhit katika game ya madufu. Na madrasati Sifat na Bawi al-Karima baada ya kupeka proposal, wao wakasema proposal yangu mimi hawaitaki, wanataka proposal ya kwa wao wakanipa, ambapo proposal ya kwa wao ilikuwa ni kuandaa maudhui ya kwa wao kusimamia akaunti zao especially YouTube, ili nifikishe ile YouTube mpaka katika level ya kulipwa, alafu theni baada hapo ndio tuanze, yani tulipane zile asilimia ambazo tulizokubaliana, au wanipatie kile ambacho tulichokubaliana. Kwa hiyo kupitia hilo pamoja na uongozi wangu tukaona hii kwa tunafaa, na makubaliano hayo yalikuwa baina ya almarhum Sheikh Kasim Petekwa, tulizungumza naye na Sheikh Kasim Petekwa ambaye ni naibu mdiru, akalipokea ile jambo kwa asilimia kubwa, akalipigania mpaka liweze kusimama. Lakini ndani yake pia tulikuwa na katibu mkuu wa madrasa Sifat na Bawi al-Karima, naye akalipokea, tukaingia makubaliano, na makubaliano hayo ikasababisha mpaka sisi kupata go ahead ya kwenda kushuti Zanzibar, tukaenda na kurudi. Baada hapo yule naibu mudiru akapata mtihani wa mauti, akatangulia mbele ya haki, Allahumma filau warhamu safi janna. Baada hapo ndipo mabadiliko yakaanza kuonekanika. Sisemi mabadiliko haya ni kwa sababu ya Mwalim Kasim alikuwepo, la, ila kuna sintofahamu ambayo hata sisi tulipata ambayo tulishindwa kuelewa sisi tuifanyaje. Sintofahamu ya kwanza, sisi tulitaka tukutane na Waislamu wote wa Sifa, tuombe kikao, tueleze elimu ya faida ya YouTube ili wao wawe maambasada wa kwanza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo, ushaona. Lakini sisi fursa hiyo hatujaipata, na ilikuwa ni moja kati ya makubaliano katika mkataba. Vitu vingine, kuna baadhi ya items hapa katikati tulikubaliana kwamba akaunti iwe kwetu sisi tunaisimamia, access inakuwa Sifa na access inakuwa Farajangu TV, sisi tunakuwa ni main, ushaona. Baada ya kutimiza baadhi ya makubaliano kwenye mkataba, ndipo na mkataba utakapo, yani malengo ya YouTube itakapokamilika, sisi tungekabidhi ile account. Baada hapo sasa sisi tungewaacha na account yao, lakini tukibaki kuwa washauri na kuomba ile account haidukuliwe, yani mahaka hawezi kuingia kuidukua ile account. Sasa baada ya mambo hayo yote, ghafla tukakuta mabadiliko ya tumeondolewa kwenye access ya YouTube, kwamba hatuna access ya nayo yote. Tukaja tukauliza vipi, kuna mabadiliko gani? Tukaambiwa viongozi wameamua kusitisha mkataba na nyinyi kwa sababu za kwa wao, na sababu za kwa wao walizotoa kweli zime make sense, na sisi tukazipokea,
lakini kwenye kuzipokea tukahoji sawa tumeingia makubaliano lakini nyinyi ndio mlovunja mkataba. Sushala vizuri, kama nyinyi ndio mlovunja mkataba inakuwaje kuhusu hii account ambayo sisi tunaoitumia? Tukae chini tulizungumza hili. Tumeona kuna baadhi ya madrasa mengine nazo makubaliano ya mkataba, lakini tunaona hata mwaka haujaisha huo mkataba umevunjika. Unaweza kutueleza ni nini chanzo au ni kipi kimesababisha? Naomba nikusaidie kwanza kuishika hii mike kwa sababu huenda ikawa ni mlongo kwa sababu ni historia. Farajangu TV tulipitia changamoto, na moja kati ya changamoto ambayo tulopitia nayo ni vifaa vyetu kuingia na maji, na wakati ambacho watazamaji wanatuhitajia sana. Kwa hiyo tukajikuta hatuna namna tubuni how come tunaweza kupata capital income kupitia Farajangu TV tukapush vitu vingine, sababu sisi Waislamu akhlabu sana kusupportiana kutokana na watu ambao walianzisha hii kitu. Kwa hiyo kabineti yangu ikakaa chini ikaandaa proposal, ikapoteza muda wao gharama proposal kupeleka sehemu mbalimbali, na alhamdulillah tukafanikiwa kupata baadhi ya makampuni na baadhi ya madrasa. Moja madrasa tulingia nao mkataba ni sifa tuna Bawi al-Karima iliyokuwa Tandika chini ya Sheikh Juma Kongwa pamoja na Muhajirina pamoja na Nuru Sabirina. Wakati tunaingia makubaliano na hizi madrasa mbili Muhajirina pamoja na Nuru Sabirina, tuliona ifoti yao kwa sisi kwa sababu ni watu ambao wamekuwa ambassador wetu wazuri kutafutia client wengine au kutafutia kazi sehemu nyingine kufanya Nuru Sabirina pamoja na Muhajirina Tabata. Kwa tukaona tupambane na hizi madrasa turudishe fadhila, lakini kiupande wa viongozi akasema hapana, tunahitaji tupate darasa moja la uzoefu. Ndipo kura ziliporushwa ikadumekea kwa Swift na Bawi al-Karima kwa sababu ambazo viongozi wao waliziona. Kwa baada ya kwenda Swifa tulienda na proposal ya gharama ndogo ambayo sisi tuliamini hii proposal tunaweza tukaizungusha tukapata vifaa vyetu na maisha mengine yakaweza kuendelea. Kwa hiyo baada ya kupeleka ile proposal na wao kuiona wakaireject. Wakaikataa. Baada ya kuikataa wao wakaja na proposal ya kwao. Bwana sisi tunataka content hizi ya Swifa pamoja na yani content za Swifa patikane katika media mbili, Farajangu TV pamoja na Swifa tena Bawia Karima TV, ambao wao walitamani kwa kitu wakifanya, ila kwa bahati mbaya hawakuwa na elimu, hawakupata mtu sahihi wa kufungua na kusimamia hiyo account yao. Kwa uzoefu nilokuwa nao nikaona sio swala. Tukakaa chini tukaikana makubaliano tukafikiana. Baada ya hapo kuafikiana yale yote, tukaandaa announcement kwa makubaliano ya Swifa na Farajangu TV kuwa haturuhusu media yoyote kushuti Swifa na Bawi al-Karima pasi na makubaliano ya Swifa pamoja na Farajangu TV. Lengo ni kulinda biashara kwa sababu this now entertainment imekuwa business, kwamba mtu anaweza akatumia entertainment ku earn money. So what can you do? Inabidi ufuate protocol za entertainment ili uweze ku achieve money. Kwa hiyo ndani yake tukaona ili tusipeperushe client ambao ni viewers, to balance hizi video zipatikanike sehemu mbili. Shona vizuri. Kwa ndani yake Swifa wao walikuwa na target yao, na sisi kama Farajangu TV tulikuwa na target yetu. Kwa sababu entertainment kwanza inakutangaza wewe. Alafu pia ndani yake itakapokutangaza wewe kupitia media wewe unapata hela. Kwa hiyo moja kati ya vision niliyoona kwa Swifa nikaona ni hiyo. Na mimi nikahatari kupush. Na effort yake ikaonekana. Kwa hiyo
Baada hilo wakati tunaingia makubaliano na Kasim Sheikh Kasim Sheikh Kasim Abdallah Peter kama sasa hivi ni marehemu pamoja na Saleh Kibindo ambaye ni katibu mkuu wa Swifa. Baada hayo makubaliano tukapambania, tukatoa announcement, baada announcement watu wakaheshimu na tukaishi katika hayo katika hayo makubaliano. Baada ya kwenda Zanzibar kurudi, Sheikh Kasim akapata na maradhi, na katika mawaidha mengi ambayo Sheikh Kasim alikuwa anipatia, kwa sababu ni Sheikh wangu na mwalimu wangu, ananiambia nyinyi watu wa media mnataka kuheshimika sana, na tunaamini kupitia nyinyi Swifa na Bayatul Karima inaweza kufika mbali, kwa hiyo msituangushe katika hilo. Sisi tukachukua ile dhima kwamba tutaweza, na ndio maana tukaa tayari kusimamia akaunti zao. Baada ya Sheikh Kasim kufariki, yale maneno pia tukaishi nayo, kwa sababu isije ikawa kufa kwa Sheikh Kasim ikawa sababu ya kuvunjika kwa mkataba. Na ndio maana hata Sheikh Kasim wakati alifariki, sisi bado tulikuwa tuna changamoto ya kamera, tukapiga simu kwa katibu ambao tulingana makubaliano, bana sisi tunakuja, lakini kwa bahati mbaya hatuna kamera, tunafanyaje? Kauli niloambiwa kwamba kutokana ndugu zetu ambao Khalid bin Walid ambao waliingia makubaliano ya udugu mwaka huu, wakasema kwa watakuja watachukua coverage ya msiba, material tutawaomba ili mimi ni edit nipandishe Swifa, nipandishe na Farai yangu TV kwa hao makubaliano. Sishonla vizuri. Akasema sawa. Baada ya hapo nafika pale msibani, nikakutana ndugu zangu Khalid ma cameraman ma operators, tukashirikiana, nikamwambia chochote mtakachokuwa mna shida mnifuate mimi, sababu mimi ndo mwenyeji wenu hapa, sababu ndo naelewa, sababu mkiwa na shida wapi nipite ili nyinyi shida yenu iweze kuwa sawa. Wakati na ambapo sijaenda narudi, nikaanawasiliana na director aliyosimamia ile coverage anipe material na mimi ni edit nipandishe content, lakini kwa kukaa na sababu au changamoto zilizokuwa nje ya uwezo wetu tukashindwa kupata yale material kwa wakati. Kwa ndani yake tukajikuta sasa ulimsigano uliokuwa unaendelea mpaka tukakuta content yenyewe muda wake ukawa umeisha. Shala vizuri. Kwa hiyo nahisi kuchelewa kupatikanika kwa content ikawa sababu ya viongozi au baadhi ya vijana kukaa kikao, wakaona kwamba sisi tuko nje makubaliano, lakini hali ya kuwa hapo nyuma tuliomba kukutana na vijana wa Swifa tuwaeleweshe dhumuni kinagobaga, sababu wao si watu wa ndani, kwa hata wao wakiujua makubaliano ya viongozi wa Faraja Yangu TV pamoja na Swifa tumekubaliana hivi, kwao iwe yani iwe wepesi kwamba tunafanya tunapambania Swifa TV iweze kusimamia malengo, lakini kwamba tuna deni na Faraja Yangu TV kuifikisha sehemu fulani. Kwao baada mimi kukosa hiyo fursa na kutokupata content kwa wakati za msiba wa Sheikh Kasim, maneno yakaanza kuzuka. Nikajikuta sasa access ambayo nilikuwa nayo mimi ya YouTube ikapokonywa basi na mimi kujua, kwa sababu account nilifungua mimi kwa kusema mimi ndo nika admin. Kwa hiyo katibu yeye akanivua uadmin kwa sababu ambazo anazojua yeye mwenyewe kutokana na usalama, havudai usalama wa account yake. Mimi nikaona that it's okay, lakini mbona hukunipa taarifa? Nikanyamaza, lakini ndani yake nikapiga tena simu. Mimi sasa nikapiga simu kuuliza kipi kinachojiri. Nikaambia bwana, viongozi wamekaa na wameamua kusitisha mkataba na wewe. Kwa ndani ya hapo nikaa maswali mengi. Kwa nini wamevunja mkataba kiholela? Kwa nini wasingeniita? Shana vizuri, wangeniita bwana, tumefikiria natamani tufanye hivi na hivi, tungeshauriana pangepatikanika maamuzi ya pande zote mbili. Ukija ukiangalia kisheria kwamba naweza mimi nikachukua hatua kwamba wao wamevunja mkataba basi na makubaliano wanilipe, lakini nikaona hapana. Media Faraja Yangu TV haijaja kiuadui, imekuja kiurafiki.
Kwa hiyo kama mtu atachukulia hizi na sisi ngoja tuangalie effect yake kwetu sisi itatuathiri sana. Kama haitotuathiri sana sisi tunaachana nayo. Shona vizuri. Kama itatuathiri sana sasa jopo la watu wangu nafanya nao kazi wana sheria na nini wanaweza kasimama kwa ajili ya kuangalia profit inakujaje kupitia ile source. Kwa hiyo baada kuona ile jambo ilivyokuwa viongozi wakatamani lende mbali. Mimi nikamwambia hapana. Mimi nitazungumza lakini mimi no final say kwamba sitaki jambo liweze kufika mbali. Yaani sitaki kabisa kwa sababu sisi ni Waislamu. Sisi tunategemea madufu kupata content. Swifa ina mashabiki wengi sana. Vipi takapoweza kuiscam Swifa? Alafu mashabiki wakasikia. Je, sisi tutapata na nilio content kupitia watu wengine madufu? Tutasemwa vibaya. Na Ifa Jangu TV ni media ya watu. Hatakiwi kusemwa vibaya. Kwa hiyo tulichokuja kukifanya tukarudi tena kwa katibu. Kaambia sawa, si hatuna shida. Tumetengeneza sisi hiyo account. Basi kama tumetengeneza account, tuomba tujue mwafaka wa hiyo account. Tunapata nao faida gani? Sababu sisi ndio tulio create. Nguvu, akili, maarifa tumetumia sisi. Tupe neno la mwisho kwenye hiyo account. Kona kona zikaja kuwa nyingi. Kwa kama kona kona kuwa nyingi, tukaona acha sisi sasa. Kwa kuwa wao wameshaonesha au katibu alishaonesha nia ya kuto kuwa sawa na sisi. Kwa na sisi ngoja tusimame ambapo pale tunapopaweza. Kwamba tukiamua tukisimama hapa nafsi yetu inaweza ikaridhia. Na ndio sisi tukasimama katika nafasi ambapo tunapoweza. Kwa hiyo baada ya hapo wadau, mashabiki wakataka kujua ilikuwaje, shona kwa nini na nini. Kwa hiyo klipu hii au interview hii niliandaa mashabiki wa wafuatiliaji wa Faraja Yangu TV ni kwamba wengi mnaweza mkaa mnaiskam vibaya Faraja Yangu TV au mnazungumzia vibaya Faraja Yangu TV au wengi wenu pia mkaa mnazungumzia vibaya Sifa Tunabeba Al-Karima, lakini pia wengi wenu mkaa mnazungumzia vibaya hii swala zima la mkataba. Lakini swala la mkataba lilokuja ni kwa ajili ya kupush na kuendeleza hizi harakati za Kiislamu. Lakini hili si swala la kulaumu Sifa na wala si swala la kulaumu Faraja Yangu TV, kwa sababu kila mtu ana jicho lake na kila mtu ana maono yake. Kikubwa ni ile namna ya kuheshimu, ya kuthamini thamani ya mtu na utayari wa mtu. Kwa hiyo tuepushe maneno, tuepushe chuki, tuepushe fitna. Mimi mpaka sasa sina kinyongo na Sifa Tunabawi Al-Karima, sina kinyongo na ndugu yangu Saleh Kibinu, kwa sababu sisi Waislamu ni ndugu. Nisipo nikisema leo nimwekee kinyongo Saleh kanizidi vingi, kanizidi umri, kanizidi elimu, japo kwa kuna sehemu pia nikaa nimemzidi, lakini sisi tunategemeana. Kwa hiyo mimi nawaomba wafuatiliaji na mashabiki wa Faraja Yangu TV na wadau wa madufu, tuepushe maneno, tuepushe masigano, kwani haya masigano yanaweza kuzalisha chuki, ambapo chuki hii Mwalimu Juma Mayugwa alipigania 2024 tuache haya maneno, tuache kuipeka dufu sembaya. Kwa hiyo kama unaona kuna kitu ambacho hakiko sawa, alafu una uwezo wa kumfuata mudiru au mtu aliyeanzisha kile kitu, ni bora umface umweleze kuliko kuscam hivi vitu ambavyo mtu usivyojua. Utasababisha chuki, maugomvi, watu watashindwa kusalimiana, alafu kesho kwa Mwenyezi Mungu wewe utakuja kuwa na dhima. Kwa hiyo kupitia Faraja Yangu TV una kipi cha kuambia? Na imani sasa hivi wanakuangalia. Natamani utoe neno moja kwa ajili yao. Ni kitu gani ambacho unawaambia? Kitu ambacho ninachotamani kuambia ni kwamba Waislamu tubadilike. Tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Hii ni kauli ya mufti mkuu wa Tanzania, ambapo ndani yake ukija ukiangalia in deeply hii kauli ina maneno mengi au ina ukubwa sana. Tubadilike.
tujitambue, tuache mazoea. Kingine la mwisho, to support is media za madufu ambazo zinazotukia, kwa sababu hapo awali kulikuwa hakuna ya mambo. Kwa hiyo media zimekuja katika namna ya kuleta kwanza burudani na ladha kwa Waislamu ambao walikopo nje ya nchi. Kwa hiyo mnapozi-scam au mnapozihujumu hizi online media, zinavunjika moyo, zinashindwa kufanya vitu vizuri kwa ajili ya faida kwenu nyinyi. Sana sana zinakuta zinavunjika moyo, na mwisho siku wanaingia uzito kuendelea kufanya mambo, na mwisho siku heri zenyewe zinakosekanika. Pia kwenye tasnia hii ya madufu kupitia Faraja Yangu TV, mnajiona wapi? Mnafanya vizuri sana, mnaonekana sana, watu wengi wanawasifia. Mnajiona wapi baada ya miaka mitano kwenye tasnia hii ya madufu nyie kama Faraja Yangu TV? Maono ni makubwa. Maono ni makubwa sana kutokana na ile impact tunayoipata kutoka kwa watazamaji, lakini pia hata kwa viongozi. Alhamdulillah, tulipata tuzo mbili za heshima. Moja ilikuwa Sheikh Walidi Al-Hadi, na nyingine tulipata tuzo ya Naibu Speaker Musa Hassan Zungu. Tulipokea tuzo hiyo kwa kurespect. Hiyo ni matukio ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ndani ya miaka mitano mbele, kama ulivyosema wewe, tunajiona tutakuwa ni wakubwa zaidi. Tutateka entertainment ya madufu in the world, na tutakuwa ni moja kati ya media itakoweza kupush, kusimamia vijana wa Kiislamu waweze kupata ajira, na kuondosha vijana wa Kiislamu mitaani waweze kujiajiri wao au kutulizo kuajiri na kupata chote kitu kwa ajili ya kupush maisha yao, pamoja na kupunguza umaskini kwa vijana wa Kiislamu. Basi niseme asante, nikutakie siku njema. Asante.